kazi. Especially when he came to state house, me was thinking evil because I live just behind there. We had our phones. Nilikuwa tunasikia 21 gun salute from my comfort of my home. 21 gun salute. Kitu ile tu ile ni bona Obama. Niniyo. Ni Saturday morning kuamshwa na machopa. I don't know where those choppers were landing, but the whole of Kileleshwa ilikuwa chopa area. Let me tell you, the Kenyan airspace. Who was theirs? The Kenyan airspace has never seen so much action. He ilikuwa kama kina Huda na kina Vera. Imeona action. Imepeo. Morning, kids. Hey, Kalete. Sema. Niaje. Niambie. Gote hiyo fala inaitwa Shaffie. Obama hangover inakupeleka aje? Ah, mbaya mbovu. Niambie. Huyo mzee alikuja siku yetu ya game, sasa hata hatu kucheza game juu tulikuwa tunadhani simu zitazimwa. Aya. Yes. Game gani? Taekwondo. Taekwondo. Wapi yeah. Uko? Gong kajiado. Ngoja, hold on. Hold on. Wewe uko gong kajiado? Yeah. Na mlikuwa na taekwondo. Hapo kajiado. Yeah, hapa gong stadium kwa hall ya Catholic. Na mka postpone kwa sababu ya potters. Imagine. Because you thought the phones will go off and then taekwondo cannot be played when the phone are off. You know we are spring from many counties. Walikuwa nakuja kutoka different places. Oh, so mukaogopa wa counties zingine hawatafika gong. Eh, hey, ikakuwa sasa taona mawasiliano itakuwa haita afikiana juu hata wengine wange. My brother. Yeah. Niko na swali moja. Uliza. Taekwondo mlikuwa mnapigania kwa simu. Ati tulikuwa tunapigania kwa nini? Ilikuwa mnapigana taekwondo kwa simu. No. Eh. Ni watu wa county izigine awage fika. Unajua sasa ingekuwa mawasiliano hatungeelewana. Eh, isi ndio nazi ndio nauliza. So, si kwa sababu ya barabara kufungwa ni kwa sababu ya simu? Not phone liri. Awe wacha. Wewe hebu. Hata wengine bado hawageweza kufika, waliirisha. Sasa mnapigana taekwondo siku gani? Wewe Shaffie elezie wewe. Wewe taekwondo siku gani mnapigana? Wewe bufanya hivi. Eh. Yeah? Eh. Juu unauliza ni kupigana ina gani? Eh. The next Saturday. Eh, ndio mko taekwondo. Nimeku invite. Sawa. Aunty, Shaffie, you can't be laughing at a guy like that. Let him, you know, air his views. Walihirisha. Mimi ndio first I thought they were having the taekwondo in a WhatsApp group. Kume it was a function, a major function. The Obama yeah. Hangover is real. Yeah, before nilikwambia nini? Eh? I had to talk to guys of Runga niwaambie boss. Alikamna akaenda. Unajua bado hata hawa. Eh? No. Eh? Oh. Yaani the news of phones being shut down ndio inafika huko sasa. 0711046100. How was that Obama visit for you? Were there expectations? June tawaambia mse mwingine hapa. He woke up with a mission that he has to meet Obama and he went everywhere where he was stopped by police. If but Obama he still went. The guys taekwondo. Yeah. In Kajiado. Boss. We'll go to Nairobi. How about that?